Maasai community is a place whereby majority of people are living a life of tradition, just doing things the way they found them being done, and sometimes the result is negative, especially concerning their church growth, church management. But bringing this program in Maasai land has had a great impact, whereby we have seen testimonies. I was so shocked that people were even able to participate in what was happening. They were interactive. They were enjoying all the programs. No one wanted the show, the lessons to end. Mara mingi kuna viongozi akipatiwa kazi kanisani anaifanya. Lakini anapoambiwa umekosea, anakwazika na anaacha hiyo kazi. Nimejifunza kuwa lazima nipatikane. Ya tatu, lazima niwe mtu muaminifu kwa ile kazi ambayo nimeitiwa ama ile kazi ambayo nafanya. Ya tatu, lazima niwe mtu ambaye anakubali kufunzo. Si ati wewe unakuwa tu mtu wa kujua kila kitu. Hapana, lazima mtu wa kupeana masikio. Hii training inasaidia sana viongozi wa kanisa langu, kwa sababu wengi hawajui kazi yao. Na kutoka leo, kwa sababu wamefunzwa na wamejua, watakuwa wananisaidia kwa kazi na pia watakuwa wakisaidia kazi ya Mungu, kwa sababu wengi wao hawakuwa mbeleni, hawakuwa wanajua kazi yao ni nini. Kwa hivyo inatusaidia sana kurahisisha mchungaji kazi na pia kufanya kazi ya Mungu bila ngumu yoyote. Aidem atiaki iltung'anak ore peiteng'enintae tiatua oroe lenkai nimbung'ubung'u naa ekipuo dukuya. So Faith for Peace program held the pastor for us to understand, because from the point of understanding now you can react. So there are things even I've previously attended your meeting and today I've attended it, and I keep on still learning and I see what you are doing and what you have not done, so that you cannot reinforce, we go and reinforce what you're supposed to do. Because we've learned that even like a pastor has a vision, isn't it? And we support him. So we are supposed to, he gave us a vision, we run with it. But we cannot run with the vision unless we are empowered and understand what you're supposed to do as maybe assistant pastors or other pastors. So if you can understand what you can do, one, there will not be confusion, there is no competition, we'll understand our space and run with it. And if each and every person run with at its pace, then the church is going to grow to the place that I believe that where God wants us to be.